katika jina la Yesu Kristo. Tunakutarajia kwa sababu ya nafasi haya, tunakutarajia kwa sababu ya utumishi wako, tunakutarajia kwa sababu ya anaposimama ni kukulia neno lako, asante Yesu, asante Bwana wewe ni mwema, kwa nafasi katika anga hii, anga hii katika lako, Bwana hao wanakuja lako, asante Yesu. Nafasi majira haya na ukatende kusudi lako. Waweza kuamini tuombe kwa sababu ya mnenaji. Baba wetu ketie juu ya vyote, mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi na mamlaka. Ninakutukuza majira haya maana wewe ni Mungu wa kipekee. Hakuna mfano wako, hakuna anayeweza kulinganishwa na wewe. Hakuna ambaye anaweza kusimama katika nafasi yako mfalme. Ndiposa ninakualika majira haya Roho Mtakatifu wa Bwana, ukashuke majira haya na ukatawale mfalme. Tawala maana ibada hii ni yako mfalme. Tawala katika uwepo wako na nguvu zako na mamlaka yako ikatawale. Ninamweka mkononi mwako mtumishi wako anaposimama mbele zako mfalme. Natamani ya kwamba ukamtumie kama chombo Jehova, ukamjaze mafuta yako atakayo ndani mwa Aroni. Chochote kitakachotoka katika kinywa chake mfalme nikaweze kuwa kutoka kwako Jehova. Matunda yakapatikane mfalme. Atakacho kinena mfalme kitakana na wewe Jehova. Achilie hekima na maarifa ndani yake, achilie nguvu na mamlaka yako ndani yake. Roho Mtakatifu zaidi ya yote mfalme, ni wewe ukaweze kumuongoza, ni wewe ukanene na moyo wake, ni wewe ukamjaze, maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ya kila mmoja. Fungua ufahamu wa ndani Jehova, maana unasema ya kwamba wewe ndio unayepeana ufahamu na hekima. Tujaze mfalme wa amani, tufungue masikio yetu ya ndani ili tukalipokee neno hili kwa nguvu, tunalipokea neno hili kwa furaha, maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kutuwezesha, asante Bwana kuwasha taa yako, ni kwa sababu wewe umematilia mwanga ili nuru likapatikane katika jina la Yesu. Asante Bwana, unatosha. Sifa na utukufu ni zako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Makofi mazuri ni kwa sababu ya Kristo. Haleluya. Kwa yako juu mwambie Bwana haitakuwa rahisi. Julikane kwamba uko Mungu wa Elia. Julikane kwamba uko Mungu wa Elia. Ijulikane Bwana, ijulikane unarejesha Baba, ijulikane unapeana Baba. Mungu wa Elia. It's known that you are God Almighty. It's known that you are awesome God. Ijulikane leo Baba, ijulikane leo ni Baba wewe. Ijulikane kwa kazi yangu ni wewe Baba. Mungu wa Elia. Mungu wa Elia. Mungu wa Elia. Ulionekana wakati wa Ibrahimu, ukaonekana wakati wa Yakobo, ukaonekana wakati wa Elia. My Father, kwa hiyo ndoa Yesu onekana, wao watoto Baba onekana, julikana, julikana, kwa yule mzee julikana, kwa yule mama julikana, kwa yule dada julikana, kwa ajili ya kazi julikana, kwa yule mgonjwa julikana. Sasa Baba julikana, julikana Yesu, kwa hicho kilio julikana. Be known Jesus, be known, be known Jesus, be known. Baba anza kufanya kitu
kitu ambacho kitafanya ajulikane ndani yako. Wamekejeli Mungu wako, yatosha. Wamemuuliza Mungu wako maswali, yatosha. Hakuna ngome za waganga na wachawi zitapenya kwa maisha yako. Hakuna maswali watauliza juu ya ndoa yako. Wameuliza, imetosha. Wameuliza juu yako, imetosha. Wameuliza maswali juu ya watoto wako, imetosha. Wameuliza, yatosha. Imetosha. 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 Thank you, Jesus. It is enough. Imetosha. Imetosha. Wamecheka na kuongea, wamedharau biashara yako, lakini leo tunapokamilisha mwezi huu, kuna vitu vinaanza kuangushwa. Kuna aina ya magonjwa, kuna aina ya sarakasi. Wamesema bila kuna mambo unaenda, wakatapili hukumu juu yako. I stand as a prophet of the Lord to prophesy over your life. Kazi yako itasimama. Kazi yako itasimama. Kazi yako itasimama. Maisha yako yatasimama. I speak of this prophetic word over the life of somebody, over the business of somebody. They sat down, they say that they will finish you. I prophesy over your life. There is no weapon fashioned against you shall prosper. Hapana silaha, hapana mitego iliyowekwa juu yako ambayo itafaulu. Right now, may the power of Jesus begin to work in your life. May the anointing of the Lord begin to move in your life. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, begin to move in our life. Hapana kuzuiwa, manabii hawawezi wakazuiwa. Baba, hakuna waganga, hakuna damu inazuia manabii. I speak as a prophet now. Be open now. Be set free. Be set free. Be set free. Receive your portion. Receive your portion. Receive your portion. And not need to cry again. The Bible says, a weeping may come at night, but in the morning, when something new is happening, in asubuhi yako, asubuhi ya kazi yako, asubuhi ya biashara zako, asubuhi ya nyumba yako, asubuhi ya ndoa yako. This is your morning. This is your morning. And before the Lord, hakuna kuzuiwa, hakuna kuangaishwa. Enough is enough. It is enough. It is enough. They have talked against you, but it is enough. Now the Son of God is here to heal you, is here to deliver you. Walioinuka kinyume chako waanze kupigwa, waanze kupigwa na radi ya moto. Walioketi chini mikutano zao, Biblia inaniambia vizuri, Deuteronomy 28 and verse number 7, watasambaratika kwa njia saba. Walipanga kazi yako kuisha, wakapanga biashara yako kuisha. In the 7 ways, the 7 ways in the dictator, Rikabusa kadaba, Rikabadabadaba, Yekebusa kele. Yes, my God, release that power. Ema kuriandeleba, Yebose kaba, Yekadabadaba.
wetu, tuko hapa sababu yako, tuko hapa sababu yako, tuko hapa sababu yako, niko hapa sababu yako. Ningekuwa wapi bila wewe Yesu? Ningekuwa wapi bila wewe Yesu? Bwana, wewe tu. My God, safari ya imani imekuwa nzito, kuvumilia nimechoka, kuvumilia nimechoka, safari imekuwa nzito, msalaba umekuwa mzito Yesu, ndoa imekuwa ni nzito, kazi imekuwa ni nzito, kilio kimekuwa sehemu ya maisha yangu. Niangalie Yesu, kila ninapoenda sina nguvu. Niangalie Yesu, magonjwa yamekuwa sehemu yangu Baba, vita vimekuwa sehemu yangu Baba, kutokuwa na amani imekuwa sehemu yangu Baba. Ni wewe tu Yesu, tuko hapa Yesu, tuko hapa Yesu, tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako Yesu, niko hapa Yesu, niko hapa Yesu, niko hapa, niko hapa kwa ajili yako. Yesu, Yesu niko hapa, eti Baba niko hapa, eti Yesu niko hapa, eti Baba niko hapa, Yesu niko hapa kwa sababu yako, sio kwa sababu ya mawazo yako, eti Baba, Father, we thank you. So I'm going to share this message. Holy Spirit of God, I pray that Jehovah God will speak through me. Since I'm not the one who is going to speak, but you're going to speak through me. All I need is your presence within me. Father, may this word come to your people and be the word that will bless them and help them to understand more about you. We give you glory and the honor. In the mighty name of Jesus, I pray. Somebody clap for Jesus. Just clap for Jesus. You can do better than that. Hallelujah. You may be seated. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Na kama kuna mtu ako nje mwambie I don't want that. Kama kuna mtu nje mwambie mama hatuhitaji hilo. Sababu sitahubiri kama sijaona mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Let me tell you one thing. Acha niwaambie kitu kimoja. You rather miss the worship. Ni heri hata ukose kuabudu. But don't miss. Lakini usikose the bread of life. Mkate wa uzima. Praise God. Amen. You can miss everything. Naweza kosa vitu vyote. But don't miss. Lakini usikose what brought you here. Kile ambacho kimekuleta hapa. Praise the name of Jesus. Amen. Am I talking to somebody? Nazungumza na mtu. You must be very much careful. Naweza kuwa makini sana. Because the word of God. Kwa sababu neno la Mungu is what brought us here. Kile ambacho kimetuleta hapa. Hallelujah. Amen. You may lack anything. Naweza kosa kitu chochote. But still you will continue. Lakini bado utaendelea. But you cannot miss the bread of life. Lakini huwezi kosa mkate wa uzima. And expect to be there. Na utarajia kwamba utakuwepo. Am I talking to somebody? Nazungumza na mtu.
If you miss the bread of life, kama unaweza kosa mkate wa uzima, then you are in trouble. Kwa katika shida. Praise the name of Jesus. Amen. I'm glad this afternoon. Ninafurahia majira haya. God has been so good. Mungu amekuwa mwema sana. I'm not going to take or to waste any much time. Na sieni kuchukua muda mwingi sana. Because I know kwa sababu najua that we still have another great moment ahead. Ya kwamba tuko na wakati mwingine mzuri mbele. Hallelujah. Amen. So I'm going to share the word of God. Nenda kushiriki neno la Mungu. And I believe that by the grace of God, naamini kwa neema ya Mungu, there is something that the Lord is going to do. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Praise the name of Jesus. Amen. Because you must understand something. Kwa sababu unapaswa kuelewa kitu. How many are here? Wangapi wako hapa? How many are here? Hallelujah. Amen. Are you ready to receive something? Uko tayari kupokea kitu? Beti hiyo mikutano mnaenda nje nitawanyorosha. I'm not happy about that. Hallelujah. Amen. Because I believe this is the right thing that we need to have. Kwa sababu naamini kwamba hiki ni kitu kizuri ambacho tunapaswa kukipata. Hallelujah. Amen. Naweza enda hapo nje na upatane na mengine mazito. Amen. Amen. Alafu asha pali huko watoto wote kama ni wa hapa hakikisha wako kanisani. I know what I'm saying. Praise God. Amen. I understand and know very well what I'm saying. Naelewa na kujua sana kile ambacho nasema. We are battling a spiritual warfare. Tunapigana na vita vya kiroho. And in this warfare, na katika vita hivi, if you cannot stand, kama huwezi kusimama, it is dangerous. Ni hatari sana. In this warfare, na hii vita, if you cannot allow your child to be in the church now, kama huwezi kumruhusu mtoto wako awe ndani ya kanisa, the enemy is a liar. Adui ni mdanganyifu sana. And Satan is a liar. Shetani ni mdanganyifu. Let me tell you what is happening. Wacha nikwambie kile ambacho kinafanyika. Watoto wanaibwa. Sasa mzazi wewe ukikaa tu hapa na kama malenge na mtoto wako anacheza huko, utashtukania kama hayuko. I'm saying that because that is what I've been doing. Nasema maana tu hicho ndio nimekuwa nikikifanya. Hiyo ndio kazi tumekuwa sasa. Watoto wameibwa. Hata wengine mko na TV bado hamuoni. Mumeona hata Kayole watoto wameibwa ama muone? Mnatangaziwa mpaka mnaambiwa chunga watoto wenu. But you are just taking it easily. But I'm here to tell you this. Niko hapa niwaambie hii. Be careful. Kuwa makini sana. Be careful. Kuwa makini. Praise the name of Jesus. Amen. This day hii siku might be your day. Inaweza kuwa ni siku yako. Why am I saying this? Kwa nini nasema hivi? Nobody knew anything on Friday. Hakuna mtu yeyote ambaye alijua Ijumaa. But God did what he can do. Lakini Mungu alifanya kile ambacho alikitaka. So I appreciate everyone who was there on Friday. Kila mmoja ambaye alikuwa katika siku ya Ijumaa. May God bless you. Mungu akubariki sana. And may God show up for you. Na Mungu ajidhihirishe kwako. As we are about to end May. Kama vile ambavyo tunaenda kumaliza huu mwezi. We only have few hours. Tuko na madakika chache tu ama masaa chache. Can I make a declaration? Sasa nitangaze kitu. Can I make a declaration? Nitangaze kitu. I want to make a declaration over something. That as we end this month, may you receive a reward which the Lord has said unto you. May your job begin to call your name. May favor begin to call your name. I don't know how is it going to be, but I hear something in my spirit. As we end this month, may favor call your name. May favor begin to call you. Anywhere you go, healing is your portion. Access is granted. Access is granted. Right now, as you go out, God will go with you. God will favor you. Anything you touch, God will bless it. Anything that you speak over, the Lord Almighty will show up for you. They used to see to mock you, but I'm here to tell you, God is recognizing you. God is recognizing you. You walk in pain, but today, receive your portion. Receive your portion. Walikucheka sana, vile waliona ukilia,
Hallelujah. Kuna watu answers zinakuachilia saa hii. Hakuna kuachiliwa kesho, zinakuachilia saa hii. Pressure inakuachilia saa hii. Pressure inakuachilia saa hii. Nataka tuamini tu, pressure inakuachilia saa hii. Walisema itakumaliza, wakasema imefika stage 2. Right now, it is living now. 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 In the name of Jesus. Holy Spirit of God, do what you can only do. Do what you can only do. As you heal your people. Father, Father, Father. Oh, my Father, my Father. Release fresh fire, fresh anointing. Vunja kila majivuno, vunja kiburi. Wanatenda kazi, tenda kazi, tenda kazi kwa jina la Yesu. May God touch you. May God begin to do something new. What God has released for you is great. The Lord is saying this, that the glory that is coming is greater than the glory we see today. The glory that is being released, it is greater than what you see today. The Lord is doing it. The Lord is using you. The Lord is using you. Not once, but He will keep using you because of the glory that is about to come. Let me tell you, jeshi ambalo liko nyuma yako ni jeshi kubwa mno. Wachana na jeshi ambalo wanaliona, wachana na watu ambao wanaonekana, lakini jeshi ambalo liko nyuma yako ni jeshi kubwa mno. Wanaweza wakaona kama wengi, lakini jeshi ambalo liko na wewe ni jeshi. Nasema jeshi kubwa mno. Nasema jeshi kubwa mno. Wanaweza wakachekelea ndoa yako ni sawa, lakini jeshi linalokuja, the enemies when they plot to finish you, but I'm declaring to you that they will see you to the next level. In the name of Jesus, next level is calling you. Next level is calling you. Walipanga wakajua tumemweza, lakini Bwana anasema hivi, leo anakupigania. Leo anakupigania. Leo anakupigania. Sijui anaenda kufanyaje, lakini leo Baba kanipa ujumbe, akasema kama nsi, akasema kama nsi. Hallelujah. Praise the name of Jesus. The glory that is coming is greater than what you have seen. The blessings that God is going to release unto you is greater than the blessings you've ever seen. I think we have to take it to another place. But the glory that is coming must change your life. The glory that is coming must change your business. Must change your marriage. The glory that is coming is able to change every situation in your life. I'm speaking over the life of somebody. They told you that they will call you. Now on this altar, wakutafute wenyewe. Walisema utangoja, lakini muda wa kungoja umeisha. Muda wa kungoja umeisha. Kuna Baba anayepeana vitu vyote. Muda wa kungoja umeisha. Walikuchekelea vile uliumia jana, lakini muda wa kuumia umeisha. Baba anasema hivi, ya kwamba muda wa mateso unaisha. Muda wa kukosa kazi unaisha. Muda wa magonjwa unaisha. Maana anaachilia neema mpya. Wakati inaachiliwa, kuna vitu vinakatika. Wakati inaachiliwa, kuna watu wanashushwa, wengine wakiinuliwa juu. Kuna watu wanawekwa chini,
wengine wakipata neema, kuna milango zinavunjika, wengine wakiinuliwa, kuna madhabahu zinaangushwa wakati ya Mungu inainuliwa, kuna mambo yanakatika wakati Yesu anachukua nafasi. Receive what belongs to you. Kama ni maombi, pokea hiyo neema. Kama ni uimbaji, pokea hiyo neema. Kama ni uhubiri, pokea neema. Kama ni utumishi, pokea hiyo neema. Hakuna kuzuiwa tena. As we finish this month, wacha mambo mapya yaanze, vitu vipya vianze, neema mpya ianze. Walikujua hauwezi, wakuone ukijitolea. Walijua hauwezi kuwa na kitu, hata speak over your life. Mikono yako itamiliki, mikono yako itamiliki. Utasimama juu ya hiyo familia, utasimama juu ya hiyo familia. Walijua kuna kitu kizuri kinaweza tokea. I prophesy over your life that something new is coming, something new is coming. Now. Receive it in the name of Jesus. The God who changes the name of men is able to change your name. Let me tell you, no one recognized you in your family, but recognition is coming. So the Bible says in James chapter 1 and verse number 17, every good gift comes from above. Every good gift comes from above. Let me speak to you. Every good marriage comes from above. Every good health comes from above. Every good job comes from above. Where the Lord sitteth, where there is power, every good gift comes from above. Praise the name of Jesus. My message